Nani ameenda hapo tena? Pita tu. Unasaa mbaya. Kijana, masa uko hapa, huko nako unaenda huko. Uko hapa. Oi, nani? Rudi hapo. Kidogo. Songa tena mbele. Hapo. Hapo. Umezaje sema kuhusu wewe? Msanii azojiwa kwa uchafu. Hata jana Mr. Sida alikuwa mali. Jana tulikuwa sita mahali mali. Hata ikai normal business haiendelei, hata watu wanatembea tembea tu wanajiuliza ni nini na hapa na hapa. So wewe na wewe. Hata wacha tutafute mtu mmoja tuambie. Wewe unaonaje? Hao wageni unawajua? Wagani? Ah, uone wageni? Oh, hao. Eh. Ani maaso la. Tuambiwa venye mnaweza ona hii area condition siki siku watu wanatembea helter skelter, hata wanajiuliza hao wageni ni wakina nani. Wewe unaweza sema aje juu ya venye unaona watu hapa? Unaona watu, unaona watu ambao nani anachukua VIP sivyo kwa watu. Stand. Tripod. Oh yeah, tripod. Hey! Oi! Tripod. Action. Cut. Aya, ndio anacho. Anamaliza yake kabisa. Enda kwa gari ndogo. Okay. Nani? Nani? Akia nani wewe? Umelala aje? Ok.
Goja kwanza to wazi. Bili. Alafu ngapo nakwambia ni kunyang'ana tu. Alafu namwambia kuna job ya hoteli mahali utamtafutia. Unaona? Kidogo kidogo hivi anaona landlord yule anakuja kujificha. Sasa unaanza kuja hivi cheki hivi afu kama hivi. Cheka waza kubongea hapa hivi. Una hii ni stage. Sasa leo utatumia vile iko. Ni kama stage tu. Usikae tu base moja. Ni hapa tu. So kumbuka kuna maliona ashtuka.
Kijana, masa uko hapa, ukuna kunaenda uko. Uko hapa. Oye, nani? Rudi hapa. Rudi. Songa tena mbele. Hapo. Hapo. Uma ifi meisha nari. Ila kuchaji ama ni wakudu? Ni wakuchaji ama? Ineza chajiwa? Ni ya vinani? Nani? Yes, I'm smiling. I'm going to be in the scene. I love you. Tuanze.